Habari yako Mtanzania. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops. Na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu leo unasema, je, matumizi ya gesi yana manufaa zaidi? Tuingie mtaani kusikia Watanzania wana nini juu ya hili. Matumizi ya gesi yatakuwa yanaleta unafuu. Na gesi ni bei juu. Kwa hiyo mkaa at least mikaa ina pollution miti inaisha. Lakini gesi kama inatokea hapa inakuwa ni nafuu zaidi. Kila mtu atatumia gesi kutokana na uwezo wake. Kama mimi sina uwezo, sasa katumia gesi. Na rahisisha mambo mengine, yani kama upikaji, ukiwa umechelewa, unaweza ukaweka gesi yako mara moja ukapika ukamaliza.